Niaje watu wangu, ayoku mko tu fiti sana. Kama kawaida siku zote mimi nafahamika kama Alex Mong'are, ambaye mkuwa mwandishi wa kipindi cha Sema na Alex Mong'are. Kumbuka hapa katika Sema na Alex Mong'are unapata vipindi vya kuelimisha na habari pindi zinapotokea. Pia kumbuka hapa katika Sema na Alex Mong'are, hapa ndivyo nakupatia platform ya kujua wale wasanii wale ambao wajulikana pia these upcoming talents. Hapa ndio tunawanacha bana kuwapea platform waweze kushowcase hizo vipaji zao. Vile vile hapa katika Sema na Alex Mong'are pia ni platform ambayo pia inakuwezesha kama wewe ni mtu pale nje ambaye kuna story ambayo nafeel kwamba ungependa ku share out lakini hujapata ile platform ya kushowcase ama ya kushare that story. Hapa katika Sema na Alex Mong'are tumekupata and tumekupea jukwaa ya kushare story yako. So kuna mambo mengi sana ambayo nimekuandalia mtazamaji kwa Sema na Alex Mong'are, japo nimetulia kidogo kwa sababu ya kushikana kidogo, lakini sasa nimerudi kwa mpigo tena zaidi kuona kwamba unapata kuburudika na pia unapata kujulishwa kwa njia moja safi tena zaidi. Itakuwa poa tena zaidi. Na kama unavyojua mimi kama content creator hapa katika Sema na Alex Mong'are siwezi kusonga mbele bila support ya mtazamaji wangu. Na hivyo basi kwa wale ambao tayari wamekwisha subscribe na ambao pia wanakwisha kufuatilia kazi yangu, nawashukuru sana kwa support ambayo mko mkinipatia siku hizi zote. Na naomba muendelee kunipatia support kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Peke yangu sitaweza. Ile na wasalute sana nyinyi wote ambao mmenishika mkono na tuzidi kutembea kwa pamoja katika hii safari. Hapa katika Sema na Alex Mong'are kuna mambo mengi sana ambao nimeandalia ambao nitakuwa nawaletea katika siku za usoni. So content hivyo. Lakini pia niko napenda kujulisha kwamba kama kuna ile story ambayo ungependa uweze kuiguzia. Haijalishi uko sehemu gani, lakini kuna story ambayo unaona kwamba imekuuma sana ungependa kushare. So tuweze kupanga hiyo shughuli, tuweze kuchapa hiyo show kwa pamoja. Hapo nitakuwa nawapatia email yangu pale ambapo nitakuwa ninajulisha hivi vijinzi ambavyo tunaweza kupatana kuna kwamba na share story yako katika Sema na Alex Mong'are. Pia kama kuna ile kitu ambacho umekificha kwa siku mingi sana ambacho labda kuna siri ambayo hujitoboa na ungependa kuitoboa, hapa katika Sema na Alex Mong'are pia nakupatia fursa ya kuzungumza ili uweze kutoboa hiyo siri, angalau ulimwengu uweze kujua kile kitu ambacho umeweza kuficha kwa siku zote. Lakini kama wakati umefika kwako kukifichua, hapa katika Sema na Alex Mong'are nitakupatia platform ama jukwaa ya kufanya shughuli nzima. Basi na kwamba vile vile kama bado hujaweza kusubscribe, tafadhali subscribe, pia uweze kuclick the bell button ili uweze kujulishwa ninapokuwekea video nyingine hapa katika Sema na Alex Mong'are. Kama nilipoambia, safari ni ngumu kwa mtu mmoja kutembea, lakini tunaposhikana mkono tutembee pamoja na pia uweze kuinuana, mambo yanakuwa fresh barida. Au sio? Ni Alex Mong'are, subscribe to Sema na Alex Mong'are ndio mambo yaweze kuwa fresh. Au sio? See you next time. Thank you.